Binadamu kishafanya kiapo, lazima ukitimize. Ah, Kashanti. Nina mazungumzo kidogo na wewe. Ah, sawa. Chukua kiti ukae basi tuongee. Hapana, tunaweza kuongea hata wima. Sawa. Eh? Kaka. Mimi nataka kumchungia Zulea. Nasemaje? Nataka kumchumbia Zulea na ikibidi awe mke wangu niondoke naye kabisa Dar es Salaam. Hivi Juma, hivi unaelewa unachokizungumza? Unakisikia kweli kweli unachokisema Juma? Ni mimi ndiye nimesema nataka kumchumbia Zulea, ikibidi awe mke wangu niondoke naye Dar es Salaam. Juma, nakuona wewe ni msafi. Kwa nini unataka kunawa maji machafu? Nataka hata wale wanaokwenda misikitini na makanisani wanakwenda kwa ajili ya kujisafisha. Ha? Acha mimi niwe maji ya Zulea. Acha mimi nimngalisha Zulea ng'ae. Nampenda, nataka awe mke wangu. Kaka, mimi nampenda yule mwanamke. Kwa nini sasa usije kuniambia kabla hata kumtaka huyo Zulea wako? Inamaanisha unataka niamini kwamba unanidharau, si ndivyo? Sijakudharau kakaangu. Ila ni nini? Sijakudharau kakaangu. Lakini moyo wangu umempenda yule mwanamke. Naomba nikwambie kitu kimoja juu. Sio kila moyo unachoona ni sahihi. Na ndo maana nasema ungekuja kuniuliza mimi kaka. Kwa hiyo unanidharau, si ndivyo? Okay. Lakini Juma, tambua kuna mpango ambao umekufanya uje huku. Lakini wewe unaanza kuingiza vitu vingine ambavyo havifai. Unafahamu hilo? Aha, okay, sawa. Nitasitisha kila kitu. Nitastopisha kila mpango mpaka nikisha unakamilika mpango wangu mimi na Zulea. Wewe. Juma, sio bure umerogwa wewe. Wewe Juma umerogwa wewe. Ni nani aliyekuroga? Kaka, yule mwanamke hata kama ni malaya, hata kama ana matatizo gani sijui. Nitatumia pesa, nitatumia chochote. Lakini siwezi kubatilisha mpango wangu. Nampenda. Nataka kujiulizi, hivi hapa kijijini kuna wanawake wangapi? Wangapi nimeona sikwambia? Nimekwambia yeye. Moyo wangu umeona kaka, niache. Cheta. Unaongea nini Juma? Ni nini unachokizungumza? Kaka. Hivi wewe. Wewe Juma, sio kila moyo unachokiona basi ni sahihi. Mimi nakwambia. Nakwambia Juma. Sawa, ni malaya basi. Tufanye ni malaya. Umalaya wake mimi nitahakikisha nitakaa naye atakaa sawa tu. Lakini kwani yule mwanamke unakaa naye wewe? Juma, sintaishi naye mimi. Hebu achana na huyo mwanamke. Siwezi. Achana na huyo mwanamke Juma. Siwezi. Uweze? Anyway, kaka sikiliza. Nataka kumchumbia Zulea ikibidi awe mke wangu na ondoke naye Dar es Salaam. Haiwezekani Juma. Wewe Juma. Bafu. Wewe. Labda kama mimi sio ndugu yako wewe. Wewe. Unataka kunifanya nini Juma wewe? Utakufa. Wenzako wanakufa hapa kijijini. Wewe unataka kufa sio? Bafu. Nataka kufanya nini? Binadamu kishafanya kiapo, lazima ukitimize. Ukikiuka, ukibatilisha, ukipindisha, utazuru wengi. Kiapo. Ori. Ori. Karibu. Zulea, tafadhali fungua mlango tuongee. Zulea, mimi sikuja hapa kwa ubaya. Naomba unisikilize basi. Kwanza umepajiwaje nyumbani kwetu? Mbona mimi sijakuelekeza kwetu? Zulea, nimesukumwa na mapenzi mama. Hakuna kitu kingine. Moyo wangu umenisukuma. Zulea, jamaa tuongee. Zulea, sasa hapa watu wakinini watanifikiria vibaya? Kwa nini usitoke nje tuongee?
Basta waje tuongee tu hapa. Zulea. Mimi nakupenda. Nakupenda ukweli kabisa. Nataka kukuoa. Zulea. Wewe nani? Vipi? Na kuona umerudi, umerudi kwenye ile ahadi. Ahadi? Unazungumzia ahadi gani hapo? Wewe mtoto, usitaki kunichanganya. Usitaki kunichanganya kabisa. Kwanza umeita jina langu. Sijui jina langu umelijulia wapi. Sasa hivi unaniambia masuala ya ahadi. Sijui hizo ahadi. Sikao unifananisha, aenda kacheze. Ahadi ni mambo ya kitoto. Kwani una wazazi kama mimi? Una wazazi kama mimi mtoto? Mimi nafurahi kukuona umerudi. Naamini kila kitu kitakuwa sawa. Unaweza kaenda. Binadamu kishafanya kiapo, lazima ukitimize. Ukikiuka, ukibatilisha, ukipindisha, utazuru wengi kia. Najua mapenzi ni upofu. Ndugu yangu amepofoka kabisa kwenye penzi la Zulea. Lakini kwa kwako kipofu haimaanishi kwamba mimi nikuache uingie sehemu ambayo sio sahihi. Zulea sio mwanamke Juma. Zulea ni mwanamke mchafu. Mwanamke mwenye kila aina ya ubaya ambao unaujua wewe ubaya. Hivi Juma, kusoma kwako, kutembea kwako nchi mbalimbali, hivi hujaona wanawake wazuri? Hujaona wanawake ambao wanaweza kukufaa kuwa nao mpaka leo umlilie Zulea? Zulea atakuingiza matatizoni. Zulea sio mwanamke sahihi, Juma. Ulishawahi kupenda? Swali gani unaniuliza Juma? Hilo swali unaloniuliza ni sana kumuuliza samaki anaweza kuogelea majini. Maelezo yako ni dhahiri. Tayari umshindumbukia kwenye bimbo ambalo mimi kwa sasa niko. Asante kwa ushauri wako. Kwa hiyo unanidharau, si ndio? Haiwezi kutokea hata siku moja nitakudharau kwa sababu wewe ni kaka yangu. Lakini pia siwezi kuruhusu moyo wangu ushie mawazo na wewe. Hata mimi nakupenda pia Zulea. Kweli? Sana.
yani wewe umuhimu wako kwangu ni zaidi ya jua la asubuhi kwenye cha baridi. Lakini pia una thamani kuliko hata chumvi kwenye chakula. Zoea macho yangu sasa. Tangu nizaliwe hajawahi kutana tabasamu zuri la mwanamke kama wewe. Nakupenda. Nafurahi kusikia maneno mazuri kutoka kwako. Nimependa. Nashukuru. Nafurahi pia kusikia umefurahi kwa sababu ni mara chache sana wanawake wanafurahi bila kitu kutoka kwa wapenzi wao. Mara nyingi tunafurahi kwa sababu ya kitu, vitu na vitu kama hivyo. Lakini kwangu mimi hiyo niona kama bahati. Basi sawa. Unaweza kufumba macho nikuonyeshe kitu? Yeah, naweza. Sawa, naomba kile. Tena naweka na hii kabisa. Tena nafanya hii kabisa. Swala lako ni mshereka wazi mbaya kwa kakangu. Lakini sijui kwa nini unatumia muda mwingi kulia sana kuliko hata kunijibu kuniambia chochote. Zulea. Ina kuna mimi najishangaa. Najiona kama sio mimi. Yaani nakosa kabisa maamuzi ya kiume. Nakosa kabisa ujasiri wa kukataa mawazo yako. Ni kweli mara kadhaa umeniambia unahitaji hata kuniona. Utakaa na mimi, uwezi kuishi na mimi, uwezi kupendwa na mimi. Lakini nashindwa kabisa. Zoya, aki ya Mungu, nakupenda. Juma, nishu kumbe mara kaza, mstigi kuwa na mimi. Misiwezi. Lakini, kani zula mimi na ubaya gani? Mimi na kasoro gani labda? Sikia, vitu vyangu vyote nimestopisha kwa ajili yako. Kila kitu nimeamua kukiacha kwa ajili yako, Zoya. Zoya, nifanye basi nijisi nina bahati. Zoya, kwani usijenge ngome kwenye moyo wako? Niingize nikae na kuahidi sitakuumiza mimi. Juma, hebu acha kuhatarisha maisha yako. Achana na mimi. Niache. Niache. Binadamu kisha fanya kiapo, lazima ukitimize. Ukikiuka. Ushawahi kuona gari inatembea bila matairi mamangu? Wewe ndio tairi langu, Zoya, nikubalie basi. Niache Juma. Ni makosa yangu, naomba uende. Niache. Kiapo. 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 Unafuata nini hapa? Eh? Twende. Yo. Yaani mimi nakutafuta kule Kongo huko. Juma unataka kunifanya nini? Eh? Unataka kunifanya nini mimi Juma? Wewe ukufanya hivi? Naitwa Hadija. Hadija?
Umefika fikaje hapa? Kwa sasa siko tayari kupokea maswali. Naomba ufuate maneno yangu ninayokuambia. Zulea, mtumie Juma kama funguo. Umelijuaje jina langu? Kwa nini ni nani? Nimekuambia kwa sasa siko tayari kupokea maswali. Wewe ni mtu mzima, nadhani umenielewa. Binadamu kisha fanya kiapo, lazima ukitimize. Ukikiuka, ukibatilisha, ukipindisha. Juma, hivi kuitwa mjinga namba moja na mjinga wa mwisho, ni jina gani unachagua katika haya majina mawili? Nadhani yote mawili yanakufaa. Juma nakufananisha na paka jeuri anayetumia nguvu nyingi kuiba maziwa yenye sumu. Hivi kuna unashindwa kunielewa Juma? Kaka, nampenda sana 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 yule mwanamke. Nampenda Zulea. Unasemaje? Nampenda Zulea kaka. Kwa nini unasemaje? Juma unasemaje? Kwa nini kaka unazogea mimi kumpenda Zulea? Kwani Zulea amekukosea nini labda? Hebu niambie, Zulea ni mwanamke wa aina gani kwenye akili yako? Kwa hiyo mimi ninapokataza unaona nimechanganyikiwa? Au unaniona mimi sina akili? Niambie kwamba kaka wewe ni mwenda wazimu unavyonikataza namna hiyo. Eh? Niambie. Kaka huna akili kwa hicho unachonikataza mimi kukifanya. Ah? Unasema? Mimi sina akili. Mimi mjinga. Sawa. Binadamu kisha fanya kiapo, lazima ukitimize. Ukikiuka, ukibatilisha, ukipindisha, utazuru wengine.